katika jina la Yesu. Ninavuja maagano ya kipepo. Every demonic voice that is victimizing this family. Leo ikavunjike. Leo ikaharibike. Leo ikawaachilie. Katika jina la Yesu. Ninakoboa huyu binti. Ninakoboa huyu mtoto. Ninamkoboa sasa. Katika jina la Yesu. Utawala wote wa kipepo. Sasa ukavunjike. Ukavunjike na ukamwachilie. Katika jina la Yesu. Who is this? Amefanya nini? Aliambiwa ni ako na pneumonia na usiku akiwa shuleni anashindanga akiona watu wamevaa vitu za black na spirit zinamustua. Anaota mandoto baya na kuna siku alisema aliona mtu akiomba kwa rumu yake akiomba against her prosperity. Baba, ninabariki huyu binti. Anaitwa nani? Hope Wanjiru. Hope Wanjiru. Leo katika hii madhabahu ninakubariki. Ninakuteganisha na uovu wote. Ninakuteganisha na madhabahu ya upande wa mama yako. Madhabahu ya upande wa baba yako. Zote zivunjike. Zote zibomoke. Zote zisabaratike. Katika jina la Yesu. Hope Wanjiru, ninakubariki. Ninakutangazia afya. From the top of your head to the sole of your feet. Ninavunja utawala wote wa kipepo. Any demonic assignment against your name, today it is broken. It is destroyed in the mighty name of Jesus. Pokea baraka. Pokea kibali. Ninakomboa uzazi wa hawa wazazi. Katika jina la Yesu. Yes. Sema.